Mheshimiwa Rais. Asante sana Margaret, nashukuru. Governor wa Kiambu, Senator, wajumbe, viongozi wote, wananchi wenzangu, hamjambo. Hamjambo tena. Muliega. Muliega ligi. Asanteni sana. Mimi nataka kusema ya kwamba tuko na furaha leo kuwa kati yenu. Niombe radhi tumekuja kikechelewa kwa sababu ya shughuli zingine ambazo nilikuwa nazo. Lakini nikasema lazima nifike hapa siku ya leo kwa sababu kazi ambayo tunaitekeleza leo ni kazi muhimu. Kazi ambayo nia yake ni kuboresha maisha ya wananchi wetu kupitia biashara. Kazi ya pili, tumekuja hapa siku ya leo vile waziri na Rachel wamesema, na hiyo ni ya kulaunch ile tunaita huduma mashinani ama rais mashinani, ambapo tuataka kuongezea yale ambaye tulianzia hapo mapema ya kulete huduma karibu na wananchi. Tulifanya na tukaanzisha huduma centers katika kila kona ya Kenya, kila county, moja moja kila county, kwa sababu ya vile tulikuwa tumeona wananchi wanahangaika kutafuta birth certificate ya mtoto, kupata kitambulisho, kupata NHIF, wazee kupata pension zao. Na tukasema yastahili sisi kama serikali tulete huduma karibu na mwananchi. Na leo hii tuataka kuongezea. Na ndio hiyo basi ambayo mumeona tumeanzisha leo. Kuhakikisha ya kwamba sio tu katika senta zetu kubwa, lakini tuwe tunaweza kupata mwananchi hata kule kwa kijiji, tupate mzee na mama mkongwe waweze kupata huduma ambayo ni haki yao kutoka serikali yao. Na hiyo mimi naamini ya kwamba tukiendelea kutekeleza namna hiyo, wananchi ndio watajua ya kwamba wako na serikali ambayo inawatendea kazi, ambayo inawahudumia na ambayo inafikiria masilahi yao. Na ndipo sisi tukaamua vile tulisema, kwa sababu haja yetu kubwa ni masilahi ya wananchi wetu. Tusiwe watu ambao tunagojea kwa maofisi yetu ati mwananchi ndio atakuja kutupigia mlango kutuuliza tumhudumie. La, serikali niende itafute mwananchi pahali alipo, imuulize, mimi kama mtumishi wako naweza kukutendea nini ndio nikusaidie kwa shughuli zako na maisha yako. We are turning service delivery on its head. It is no longer the people to come to government. It is government to go to the people. Kwa sababu serikali ni mtumishi wenu. Mimi na wale wote ambao wanafanya kazi kwa serikali, sisi ni watumishi wa wananchi na ni jukumu letu kuhakikisha wananchi wamefaidika kutokana na ile huduma ambayo tunatoa. Ya tatu ambayo ilitulete hapa siku ya leo ni kuanzisha pia kirasmi huo mradi wa inaitwa Honest Public Service Campaign, ambao ni mradi wa African Union, ambao walisema sisi kama Kenya wangependa tuanzishe ndio ipelekwe katika nchi zingine za Afrika. Na hiyo ni kufundisha wafanyikazi wa serikali kujua ya kwamba jukumu lao la kwanza ni huduma kwa wananchi, na kuhakikisha ya kwamba wanapatia wananchi huduma bila kuitisha hongo, bila kutisha mtu. Kwa sababu hata vile tuwasema, hata kama ni askari, askari ataka heshima yake. Kama ni askari wa polisi, apatiwe heshima yake. Na yeye pia aweze kuheshimu wananchi
na kuwahudumia kwa njia ambayo inatakikana, sio kwa fujo. Na wananchi pia wajue ya kwamba kuna sheria ambazo zinatakikana kufuatwa. Na kazi ya askari, kazi ya administrator, awe ni assistant chief, awe ni chief, awe ni county commissioner, kazi yao ni kuwahudumia nyinyi. Lakini pia kuhakikisha ya kwamba sheria ambazo zimewekwa, zimepitishwa na bunge, kila moja wetu anatii. Na tukiendelea hivyo, Kenya yetu itasonga mbele kwa njia ya amani. Nikirudia ile ya kwanza, wakati tuliingia serikali tulijua ya kwamba shida kubwa ambayo inakumba vijana wetu ni mtu anataka kuanzisha biashara au wakina mama pia, lakini hana pesa ya kuanzisha hiyo kazi. Akienda kwa benki anaulizwa atoe title deed. Kijana title deed atatoa wapi? Hana. Na kwa hivyo ilikuwa ngumu sana kwa vijana haswa na wakina mama kuweza kuanzisha kazi zao au biashara zao kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na ndipo tukaanza Uwezo Fund, tukaongeza pesa ambazo tulikuwa tumeweka kwa Youth Fund, tukaongeza pesa ya Women Fund, ndio tuhakikishe ya kwamba tumefaidia wafanyikazi au wafanyibiashara wetu wadogo wadogo, haswa wale wamejiunga katika groups, na ndio waweze kuanzisha biashara zao. Na leo pahali ambapo nimetembea na mmesikia wengine tumeambiwa hapa, vijana ambao wameweza kujimudi kwa sababu ya hii pesa, wengine wameandika wananchi wenzao, vijana wenzao katika biashara tofauti tofauti. Mumeona wakina mama pia ambao ni walemavu, ambao pia kupitia mradi huu wameweza kuanzisha biashara zao. Wengine hapa tumewaona leo wako na biashara ya kushona nguo, haswa uniform za shule, badala ya kwenda kununua katika hii maduka kubwa kubwa. Tusaidie hawa biashara wetu wadogo waweze kujimudi na waweze kusaidia familia zao pia. Kwa hivyo mambo haya ndio yametulete hapa siku ya leo. Mambo haya ndio sisi tuataka kuona tutasaidiana pia na serikali ya county kwa njia gani. Kwa sababu kila serikali, iwe ni serikali ya kitaifa ama ni serikali ya county, kila serikali iko na jukumu lake. Lakini hakuna serikali ambaye inasimama peke yake. Lazima tufanye kazi pamoja. Lazima tujumuike pamoja. Vile governor amesema, kuna yale masoko ambaye tunajenga pamoja na yeye. Tuhakikishe ya kwamba wachuzi wetu na wafanyibiashara wadogo wako na pahali ya kufanya biashara yao. Na sio hapa Kiambu peke yake. Haya tunafanya katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Kwa sababu lazima tushirikiane na serikali za county kuhakikisha hii mali, kwa sababu mali ambayo tunaitumia sio yetu. Hii ni kodi ambayo Wakenya watoa, na lazima tuhakikishe ya kwamba tunaitumia kwa njia ambayo inastahili na kwa njia ambayo itarahisisha maisha ya wananchi. This is the most important thing. Langu la mwisho, kwa sababu sitaki giza iingie mbele ya nifanye ile kazi kubwa imetulete, na hiyo ni kuwapatia pesa. Ni kusema ya kwamba taifa letu la Kenya lazima tushirikiane pamoja. Tumeona matunda ya amani. Tumeona matunda ya viongozi kukubali kufanya kazi pamoja. Nashukuru governor, hata ule mzozo tulikuwa tunasikia mnakimbizana na deputy wako, sasa umesema hiyo mambo imepita. Sasa ni huduma kwa wananchi. Na hiyo ndiyo tuataka. Tumesema tuache siasa za kugonganisha watu. Wakati wa siasa utakuja, na wananchi wenyewe watajua ni barabara gani watatembea. Hakuna haja ya kuwashurutisha. Watajua wenyewe barabara ambayo inawafaa na ile ambayo wangependa watembee. Kwa muda huu sisi viongozi turudiane. Tuje tushirikiane.
Na hiyo ndiyo meaning ya handshake. Wengi wanaona handshake wanasema ati tulifanya kwa sababu ya siasa. Sisi tulifanya kwa sababu ya amani na umoja ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi sitachoka kuendelea kusema ya kwamba ama kusisitiza haja ya amani, haja ya viongozi kupatana, haja ya sisi kuheshimiana, haja ya sisi kufanya kazi pamoja kwa niaba ya wananchi. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alijua alituweka Kenya kwa nini tukiwa jamii karibu 43. Lakini mimi najua hakutuweka hapa tupigane, ama tuliwekwa hapa tupigane wenzangu. Tuliwekwa hapa tushirikiane na ile rutuba ambayo ametupatia tuitumie, na ndio tuweze kuboresha maisha ya watu wetu wote. Na hiyo ndio itaendelea kuwa lengo langu, na tutatembea kila kona ya Kenya tukihubiri amani, umoja na huduma kwa wananchi ambao wametuchagua. Kwa hayo machache na mengi wenzangu, mimi sitaki niseme mengi zaidi ya hapo. Shughuli ambazo tunaendelea nazo za kujenga barabara, za kuunganisha Wakenya kwa stima, ya kuhakikisha ya kwamba tumeshughulikia mambo ya afya ya wananchi wetu, kuhakikisha vile nimesema na leo nirudie tena, ya kwamba watoto wetu wapatiwe nafasi wasome. Hatutaki tuone watoto wachanga wakikimbia kimbia ati kwa sababu mtoto amekosa nafasi ya shule. Na ndipo nilisema hata kama tutakuwa na shida ama shortage ya classrooms ama walimu, kitu cha muhimu, kila mtoto ambaye alifanya mtihani wa standard 8 atapata nafasi ya kwenda shule mpaka at least form 4, na akimaliza form 4 tumeimarisha vyuo vyetu vya TVET, ndio wale wengine waende TVET wapate ujuzi mbali mbali vile governor ameniuliza tusaidiane na vijana wa hapa, na tutasaidiana. Na wale wengine waende university. Huwezi kusema ya kwamba mtoto ambaye hata hajafika miaka 12 ni mtu ya kwenda kazi au mtu wa kuwa amebaki nyumbani bila kuwa na lolote ambalo wanafanya. All our children must be in school until they are adults. Na mimi nawauliza haswa waheshimiwa, nyinyi ndio mko na CDF, na nataka kushukuru sana mheshimiwa wenu. Nimeona hapa kwa stand yake yale amefanya kuimarisha shule za upili katika hii constituency ya Kiambu. Hongera sana Jude kwa kazi hiyo. Tutumie hiyo pesa kuhakikisha ya kwamba tumeongeza nafasi ya classrooms katika mashule yetu, na ndio watoto wetu waweze kusoma. Please, CDF, expand classrooms, and we will see how we can work together kuongeza walimu, kufanya kazi pamoja na board of management. But let us agree, despite the fact that it will be difficult, we must ensure we have 100% transition, and every Kenyan child must be in school mpaka amalize form 4. Tabu hizo zingine tutaenda tukisuluhisha tukienda mbele. Kwa hayo machache na mengi wenzangu, ginyelie hau niedile mudo wa inega nere igie siwene wera tureda kana nywe mulera tuwe kiate githe tiwera githe muti ya siyasa tuwe kado tamerage yaya hadwa utidage madhikagere liya radio inyo muthenya na matuhu huwe mye digari guwane mariku malaria na hadu matire na wera mara eh mulera wera kana mulera utida muke hiyulio na adeto itale kore hile mulera wera githe tiwera ugoto guna. Tamerei, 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 merei. Kuleo muzanya magasho kwa kule inyue. Kanane atea? Magasho kwa oku. Muru daga isi ya kwe kidu gitura ga. Kanane atea? Neguwa?
Na mimi nitasema. Najua wengine watakasirika na mimi, lakini mimi kutoka Wangige nimekuja hapo Kiambu, nimekuja. Kuna mambo mengine watu wanajaribu kupitisha huko bunge. Na mimi vile nimesikia wananchi wakisema, wanasema wamechoka na hii mambo ya viongozi kujiongeza mishahara. Ya. Na mimi nasema, mimi naungana na wananchi. Eh. Kwa hivyo namuame nani horo wanyu, niye dikuma hau. Namuale heni noga megoithia. Sini namna hiyo wenzangu? Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, tufanye kazi ambayo imetulete siku ya leo. Asanteni sana, Gayamura adhime. Newega muno, asanti.